Karibu tena mtazamaji wa Zuma Online TV. Bado tunaendelea na Adobe CC 2015 kama ilivyo kawaida. Na leo nitakufundisha namna gani tunaweza kutumia effect mbalimbali kwenye video yetu ili kufanya muonekano wa video yetu kuwa bomba. Mtazamaji, unapokuwa tayari umekwisha kuweka video clip yako, umeipanga vizuri kwenye timeline hapa, ni wakati ambao tunajifunza sasa namna ya kuweka ama namna ya kutumia effect mbalimbali. Kwa video yetu ambayo inaonekana hapa, tutatumia effect mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi. Hatua ya kwanza ni lazima uhakikishe unakuja kwenye effect window ambayo iko hapa, effect window. Sasa hapa utakuta kuna preset, kuna audio effect, kuna audio transition, kuna video effect, alafu kuna video transition. Kikubwa ambacho utakachotumia hapa, sisi tunataka tu apply effect kwenye hii clip yetu ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo utafungua kwenye faili hili ambalo lina video effect. Utaona kuna effect mbalimbali, kuna effect ya adjusting, kuna effect ya distort, kuna generate na kadhalika, na nyingine nyingi, kuna color correction, kuna key na kadhalika. Lakini leo tutajaribu kuweka effect chache, lakini namna ambavyo tutaweka effect basi ukihitaji kuweka effect yoyote, basi mfumo ambao utautumia ni huo wa kutoa effect kwenye hii window ya effect na kuleta moja kwa moja kwenye clip yako. Kwa hiyo hapa tutajaribu kwanza kuweka effect moja ambayo inaitwa distort. Tutafungua hapa kwenye distort, tutaona namna ambavyo inaapia. Kuna effect inaitwa mirror. Nitaibeba ili niweze kuiapply kwenye video, ni lazima niibebe alafu niilete kwenye video. Kwa hiyo drag moja kwa moja, nitaileta, nitaiachia hapo kwenye video. Tayari nimekwisha kuiapply hii effect kwenye hii video. Lakini bado hapa hakuna mabadiliko yoyote kwenye hii picha, kwamba effect hiyo kama imesha kuwa applied, mbona haina mabadiliko yoyote hapa? Ni kwamba napaswa kwenda kuicontrol hiyo effect kwa style ambayo mimi ninahitaji. Kwa hiyo nitagusa hii clip ambayo tayari nimeshaiweka effect, alafu nitakuja kwenye effect control, nitabonyeza hapo. Nikija kwenye effect control, lazima nihakikishe ile effect niliyoibeba hapa, kuileta hapa, ninaiona pia hapa kwenye effect control. Kwa maana hiyo niliweka mirror, nikaileta, nikaidrag, nikaiweka hapa, lakini pia hapa naiona hapa imeandikwa mirror. Kwa hiyo ninachokicontrol ni hiyo effect ambayo imeandikwa mirror. Kwa hiyo nitaamua sasa nataka kuireflect kwa angle gani. Hapa nikisha kuja kwenye mirror, kuna kitu kimeandikwa reflection angle, kwamba nataka ikae kwa mfumo gani. Nikiwa na reflect hapa, nikiwa nakuza hapa, utakuwa unaona vizuri. Na maana nikibonyeza hapa, nikianza kurotate, utaona kuna kitu kimeapia hapo. Tumeweka effect ya style hiyo. Mfano hiyo ni ya mirror, kwamba kioo kime reflect. Hata nikisema na play video yangu, utaona zote viwili vinaonekana vinafanya kazi, na maana hiyo effect niliyoweka ndio imeniletea hicho kitu. Lakini unapotaka kuiondoa effect baada ya kuiweka, kwa mfano umeiweka kwa makosa, utakuja kwenye effect husika. Ukiwa hapa kwenye effect control, uta right click, alafu utabonyeza clear. Hapo utakuwa umeondoa hiyo effect. Tujaribu kuweka effect nyingine, labda inayoitwa trill. Tunaweka effect yetu kama hapo. Tukishaweka effect, basi itaapia moja kwa moja kwenye effect control, kwa sababu bado nilikuwa kwenye effect control, na utaiona hiyo effect ambayo umeiweka. Ili niweze kuicontrol kama kawaida, kuna angle, namna ambavyo nataka hiyo effect ya trill ionekane. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitabonyeza hapa, nitakuwa nina rotate hapa ili kuonyesha kwamba inakuaje. Kama unavyoona nimeiapply hiyo effect, ingawa effect kazi yake kubwa ni kuharibu picha. Ingawa unaweza ukaona labda pengine imekuwa na mvuto, lakini picha yako inakuwa kwa style kama hiyo ambayo unaiona hapo. Kwa hiyo ni effect ambayo nimejaribu kuiapply hapo. Kwa hiyo una uwezo wa kuamua kuweka effect mbalimbali kulingana na kile kitu ambacho wewe unakitaka. Lakini ili niweze kuondoa effect hii ambayo nimeiweka, basi itabidi ni right click hapa, alafu nitabonyeza neno clear. Nitakuwa nimeitoa hiyo effect. Hapa pana effect mbalimbali. Hapo nilikuwa najaribu kutumia tu effect ambazo zinasema distort, kwa maana ya distort. Effects zinazopatikana kwenye folder la distort. Lakini pia kuna effect nyingine hapa, labda blur and sharpen. Tunaona kwamba kuna wakati uhitaji mtu aonekane sana, yule mtu ambaye yuko kwenye video, kwa mfano unamprotect kwa ajili ya usalama, ni lazima uje kwenye blur hapa, alafu utakuta kitu inaitwa camera blur. Tutaapply kama vile tulivyo apply zile effect nyingine. Tutabeba effect yetu, tutapachika hapo.
Tukishapachika hapo, tunaona hiyo picha imekuwa blur moja kwa moja. Wakati mwingine inaweza isiwe blur moja kwa moja. Basi kama itakuwa blur moja kwa moja, itabidi urudi kwenye effect control kama kawaida, uikute kwanza ile effect ya blur, camera blur ambayo umeiapply kutoka huku, alafu ukija kwenye percent utaamua sasa unaweka kwa asilimia ngapi. Kwa mfano nikifanya 0%, ina maana haijawa applied, lakini nikiwa naongeza inazidisha ile blur. Kwa hiyo kama huyu mtu alikuwa hataki kuwa identified, basi tayari nitakuwa nimesha mprotect. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweka effect zetu kwenye video clip. Kwa namna ambavyo tumetoa effect kutoka hapa kwenye ile file tukaleta hapa, ndivyo utakavyotumia effect yoyote ambayo utaiapply. Basi utaitoa kwenye kwenye video effect, utaileta kuidrag na kuiweka juu. Utaweka juu ya video husika unaotaka kuiwekea effect, alafu utakuja effect control, utakuwa na control your effect the way ambavyo wewe unataka. Asante. Hizo ni effect tu. Nimekufundisha namna ya kuweka effect mbalimbali. Umejionea wewe mwenyewe. Naamini unaendelea kujifunza. Issue ya msingi na maana, usiache kusubscribe. Bonyeza subscribe, lakini pia gusa kengele ili kila jambo nitakalokuwa naliweka na wewe pia liwe linakufikia. Mimi ni Steve Mulaki.